Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema asante Yesu kwa neema na baraka zako. Tunapokwenda kujifunza habari njema, katubariki, mbariki mtazamaji kwa jina la Yesu, amina. Haleluya. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha pekee ambacho tupo nacho kwa siku ya leo, tunakwenda kujifunza habari ambayo itakuwa ni ya pekee katika safari ya maisha ya kiroho, na leo tutakwenda kuangalia habari ya tafakari juu ya imani. Somo linasema habari ya tafakari juu ya imani. Maana yake ni nini? Ni kwamba tutakwenda kuangalia mambo ambayo unapaswa kujiuliza wewe kama msafiri wa kwenda mbinguni. Tutakuonyesha mambo matatu ambayo yatakuwa ni msaada. Kwa nini tunajifunza habari hizi? Tunajifunza habari hizi kwa sababu kuna watu ambao wanakuambia kwamba siwezi kubadilisha msimamo wa imani yangu, ni kwa sababu tu maandiko matakatifu, na hasa kwenye kitabu kile cha Ufunuo 3 na lile fungu la 11, ambapo maandiko ya matakatifu yanaeleza, yanasema ya kwamba naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Sasa katika habari hii ya shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako, ni kwamba imefika wakati wanadamu wameshindwa kufanya maamuzi ya kuweza kufuata kweli ya neno la Mungu. Badala yake ni kwamba wameshikilia sana walichonacho kwa sababu tu ya maelekezo ya viongozi wao, ya kwamba unajua ulichokishikilia, basi baki nacho hicho hicho. Sikiliza, siku ya leo nitakwenda kukuonyesha maswali matatu. Tutakwenda kuangalia maswali matatu ambayo yataweza kukusaidia katika imani yako. Kwanza, ili utambue ya kwamba hicho ulichonacho ama hicho ambacho unatakiwa ukishikilie, ni kwamba kwanza ya kupasa ujiulize ya kwamba, je, huu msingi wa imani ambao nipo nao kwa sasa, ni kwamba je, umejengwa wapi? Hilo ni jambo la kwanza ambalo natakiwa ujiulize, ya kwamba je, imani hii nilionayo, ya kwamba je, imejengwa wapi? Kwa nini tunajiuliza habari hizi? Tunajiuliza habari hizi kwa sababu kitabu kile cha Waefeso 2 fungu la 20, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba ninyi mmejengwa juu ya mitume na manabii. Maana yake ni kwamba watakatifu wote wa Mungu, ni kwamba wao msingi wao umejengwa juu ya mitume na manabii. Tofauti na hapo ni kwamba huo msingi si msingi ambao Mungu ameuagiza. Sasa swali la kwanza ambalo utakao ujiulize katika imani yako ni kwamba uweze kuangalia kwamba je, msingi wa imani yangu umejengwa wapi? Je, ni katika habari ya neno la Mungu au umejengwa tofauti na neno la Mungu? Na kama utaona kuna kitu ambacho unakiamini, kuna kitu ambacho unaona ya kwamba hili ndilo agizo la Mungu, lakini msingi wake haujatoka kwenye maandiko matakatifu, ni kwamba lazima uanze kuangalia ya kwamba kumbe Ufunuo 3 fungu la 11 yawezekana siitendei haki. Maana anasema ya kwamba Ufunuo 3:11 anasema kwamba shika sana ulicho nacho, ili kwamba asije mtu akaitwaa taji yako. Maana yake ni kwamba shika sana ulicho nacho, kile ambacho ni kizuri. Sasa tathmini imani yako imejengwa wapi? Juu ya mitume na manabii ama ni nje ya maandiko matakatifu? Leo nimesema na kukumbusha tu maswali matatu ambayo natakiwa uweze kujiuliza. Hilo ni swali moja. Swali la pili unalotakiwa kujiuliza ni kwamba swali la pili, jiulize ya kwamba je, imani yangu imejengwa katika kweli zote za Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Na kama tutaona kwamba kweli ya neno la Mungu au kweli ya neno kweli ya neno ile ambayo umeilishika ni kwamba halijajikita katika maandiko matakatifu, yaani Biblia, basi bila shaka unakuwa hauitendei haki au haulitendei haki neno la Mungu la Ufunuo 3 na lile fungu la 11. Kwa hiyo lazima ujiulize swali la pili kwamba je, imani yangu imejengwa juu ya kweli zote za maandiko matakatifu, au
kuna baadhi ya kweli za kwenye Biblia ambazo sio msingi wa imani yangu? Kwa sababu Mungu alipokuwepo duniani, Yesu alipokuwa duniani hapa alielekeza katika Mathayo 28 na lile fungu la 20. Yesu ukianza fungu la 19, Yesu anasema ya kwamba basi anawaagiza wanafunzi wa Yesu kwamba basi enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Anasema kwamba atakayeamini basi ataweza kubatizwa. Lakini kwenye fungu la 20 anasema kwamba nanyi mkawafundishe yote. Bwana Yesu asifiwe, kwamba lazima tufundishe yote. Sasa kama imani au msingi wa imani yako ni kwamba umejengwa baadhi ya kweli za neno la Mungu, lakini baadhi ya kweli unasema hizi hazinihusu, hizi zinawahusu baadhi ya watu fulani, ni kwamba lazima uweze kutathmini ya kwamba sasa, je, hiki ndicho ambacho ninatakiwa nikishike, asije mtu akakitoa ama ipoje? Kwa nini tunasisitiza habari hizi? Tunasisitiza habari hizi kwa sababu kitabu cha Yakobo 2 fungu lile la 10 anasema kwamba yeye atakayeshika sheria yote akajikwaa katika neno la moja, ni kwamba huyo amekosa juu ya yote, ikimaanisha ya kwamba kama kuna kweli baadhi katika maandiko matakatifu ya kwamba umeona hii inafaa na hili halifai mbele za Biblia, tunaambiwa ya kwamba hapo tunakuwa tumekosa juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swali la kwanza jiulize ya kwamba je, imani yangu imejengwa wapi? Swali la pili jiulize ya kwamba je, msingi wa imani yangu umejengwa juu ya kweli zote za Biblia, au kuna baadhi ya kweli kwenye Biblia zikisomwa anasema ya kwamba hizi ni za watu fulani na hizi ni za watu fulani? Hapo utatafakari alafu utajipatia majibu. Lakini swali la mwisho nimesema na kuonyesha matatu tu, alafu tunahitimisha kipindi kwa siku ya leo, maana tulikuwa tunakumbushana tu juu ya maswali ya msingi katika imani yetu. Lakini jambo la tatu ambalo nitakuwa uweze kujiuliza ni kwamba je, hiki ninachokiamini kinakubaliana na Biblia? Hiki ambacho nakiamini, ulichokishikilia, ukasema kama hiki ndicho msingi wa wokovu wa maisha yangu, je, kinakubaliana na Biblia? Na kama hakikubaliani na Biblia, je, nimekiamini kutoka wapi? Hii ikimaanisha ya kwamba chochote ambacho unakiamini, chochote ambacho unakifundisha ama unakitangaza, unasema hiki ndicho msingi, ni kwamba inatakiwa uweze kuthibitisha kutoka katika maandiko matakatifu. Na kama itaonekana ya kwamba kuna kitu ambacho unakiamini, ukiulizwa hauna majibu sahihi, hii inaonyesha ya kwamba sasa kumbe yawezekana ukawa umekumbwa na msingi ama na mkumbo wa manabii wa uongo ambao wao wana ujumbe ambao hauna ushahidi katika maandiko matakatifu. Kitabu cha Marko 7 na lile fungu la 8, Yesu alikemea akasema ya kwamba hao watu wanaofundisha mafundisho ambayo sio maagizo ya wanadamu, anasema hao wanafanya ibada ya Mungu bure, wakiagiza maagizo yaliyo maagizo ya wanadamu. Na ndiyo maana katika Mathayo 7 fungu lile la 15 Yesu akatoa maagizo akasema ya kwamba watu wa jinsi hiyo, akasema basi jihadharini. Bwana Yesu asifiwe. Jihadharini na watu ambao wanakuwa wamewajia wamevaa mavazi ya kondoo, wanapenda kusalimiwa masokoni. Yaani kwa ujumla wake ni kwamba wao wanapenda kujichukulia utukufu. Nasema jihadharini. Kwa nini? Kwa sababu hao watu lengo lao, Mathayo 24 na lile fungu la 24 anasema kwamba maana watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, ili kwamba waweze kuwapoteza wale ambao wanafuata kweli za neno la Mungu. Kwa lugha fupi ni kwamba kumbe ujumbe huo ambao haujajengwa katika msingi wa neno la Mungu, Yeremia 14 na lile fungu la 14 anasema watu hao sikuwatuma mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunapokwenda kumalizia siku ya leo na somo la leo ni kwamba ondoka na hili. Kama kuna imani umeishikilia haina msingi wa maandiko matakatifu, Yeremia 14 na fungu la 14, Mungu anasema huo ujumbe, hao watu wanaofundisha hivyo sikuwatuma mimi. Leo nimekukumbusha maswali matatu ambayo utajiuliza katika imani, lakini siku nyingine katika chaneli yetu hii ninakuomba endelea kufuatilia, tutakuja kuangalia
baadhi ya mafundisho ambayo yapo yanaendelea kufundishwa katika majengo ya ibada, yanafundishwa mahali yakionyesha kana kwamba hayo ndiyo msingi wa imani, lakini tutaangalia kwamba je, hayo yanayofundishwa yametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na kama tutaona kwamba hayana ushahidi katika maandiko matakatifu, ndipo wewe unayesikiliza ujumbe huu na kutazama video hii ni kwamba utajiuliza kwamba je, yawezekana hiki nilicho nacho basi sicho ambacho Yohana alisema kwamba shika sana ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie kwa tafakari ya maswali haya machache. Karibu kwa vipindi vingine ili tuendelee kujifunza zaidi juu ya kweli ya neno la Mungu. Basi tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema asante Yesu kwa neema na baraka zako. Tazama, tulikuwa pamoja na msikilizaji na mtazamaji wa video hii katika kipindi hiki cha tafakari ya maswali matatu ya msingi katika imani. Kamsaidie sasa, kamtie nguvu ili tunapoendelea kwa vipindi vingine katika siku zingine, endelea kumbariki kwa jina la Yesu. Amen. Karibu sana na Mungu akubariki.